ni kwamba jamii ya watu wa Lamu haiko tayari kujitokeza. Pindi pale kile kitendo kinapotokea, wao huwa ni watu wa kufitafita na kuweza kuchukua jukumu na mikono yao na kusema kwamba hii kesi sisi tumeimaliza kinyumbani. Pengine mtoto kama yule huenda akadhulumiwa na wazazi wake ama wajomba zake kwamba humaliza mambo kinyumbani. Na sisi kama shirika hatupendelei kwamba ikiwa kutatokea kesi ya kunajisiwa watoto ambao ni chini ya miaka 18 kisha iweze kumalizwa majumbani. Ningependa kutoa wito kwa watu wetu watu wa Lamu, pindi kitendo kile kinapotokea, wahakikishe kwamba kwanza wamekwenda kuripoti polisi. Pia vile vile zile nguo na ile ushahidi ambao ule mtoto amenajisiwa waweze kwenda na polisi kwanza, waweke ripoti ndio waweze kwenda hospitali, ndio iwe rahisi kwa daktari kuweza kuthibitisha kitendo kama hilo. Vile vile jamii yetu ina challenges kupitia hospitali. Mtoto pengine amenajisiwa, akipelekwa hospitali mtoto ashaogeshwa, ashasafishwa. Sasa huwa ni vigumu kwa daktari kuweza kumkagua mtoto kama yule. Ni vizuri mwanzo kile kitendo kikifanyika ukimbie na hospitali, samahani, ukimbie na polisi, kisha ndio aende hospitali aweze kupimwa, aangaliwe, ndio pale tukienda kotini iwe tuko na ushahidi wa kutosha, tuwe na ushahidi mzito kuweza kuiambia mahakama kwamba huyu mtoto aliweza kunajisiwa. Isiwe ni habari ya kutafuta ushahidi upande mwingine. Wale wazazi wanaofita watoto wao pindi wanapopatikana na mikasa kama ubakaji ama unajisi, usimfite mambo kama hayo, kwa sababu unaweza pindi utakapomfita yule mtoto amenajisiwa, hatuwezi jua yule aliyemnajisi alikuwa mtu wa aina gani. Na sahihi tuona dunia vile iko, kuna magonjwa aina mbalimbali, kuna magonjwa ya zinaa ambayo ni ukimwi. Utamfita mtoto yule, aibu ile isijulikane na jamii kwamba mtoto wako amebakwa, lakini mtoto kama yule maisha ya baadaye wamuharibia. Kwanza huenda akapata ugonjwa, ama vile vile yule mtu pengine ana magonjwa yake ya zinaa, akaenda akamsababishia yule mtoto, pengine mtoto awe na umri mzuri, lakini baada kupata yale magonjwa awe ni mtoto wa kufariki kabla ama kuathirika, na iwe maisha yake atakuwa yatazorota. Kama shirika tuweza kutoa onyo kwa yoyote yule ambaye atajaribu kunajisi vijana wetu, atakayejaribu kuharibu maisha ya vijana, hatutozingatia kama ni kiongozi wa serikali, ni mwanasiasa ama ni kiongozi wa dini. Yoyote yule ataenda kinyume na sheria za nchi ama atakwenda kumdhulumu mtu yote, iwe ni kumbaka, kumharibia maisha yake, sisi tutahakikisha kwamba tutampeleka mahakamani na mahakama imtukulie hatua za kisheria. Na sisi pia tuko tayari mtu kama huyo kumtilia wakili kama ofisi, tukishirikiana na ofisi yetu kuu ya Muhuri, tutamtilia wakili mtu kama yule, na tuhakikishe mtu yoyote ambaye atadhulumiwa kijinsia, tutakwenda naye kotini na haki yake ataipata.